Chuo cha uandishi wa habari Morogoro, Morogoro School of Journalism. Mkuu wa chuo anatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa masomo. Tunatoa kozi zifuatazo: Journalism and Mass Communication, Public Relation and Marketing, Video Production pamoja na TV and Radio Broadcasting. Chuo kina ithibati kamili ya NACTE. Pia chuo kinatambuliwa na Baraza la Habari Tanzania, MCT. Chuo kina mandhari nzuri ya kujifunzia na kina walimu waliobobea kwa ufundishaji wa masomo yote. Chuo kinawatafutia wanafunzi sehemu za kufanyia field, na kwa wale watakaofaulu vizuri watatafutiwa kazi na chuo. Chuo kipo Morogoro mjini, maeneo ya Kihonda Mizani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0655 699 2 37 au 0745 112 714. Morogoro School of Journalism. Njoo ujifunze uandishi wa habari na utangazaji kutoka kwenye chuo chenye uzoefu wa zaidi ya miaka 25 katika kupika wanahabari bora hapa nchini. Mnakaribishwa.